Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wana kwetu wananiita Joashon Sare, mtafsiri kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba huduma ya polisi ya kitaifa kupitia idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI iko katika hatua za mwisho za kuunda taratibu za uchunguzi ambazo kupitia mswada upelelezi wa jinai wa mwaka 2024 zitakuwa sheria. Kulingana na Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja, hii ni mojawapo ya mikakati ambayo huduma ya polisi itatumia kuwalinda Wakenya dhidi ya utekaji nyara. Kanja, mbele ya kamati ya bunge ya idara ya utawala na usalama, pia alitoa taarifa kuhusu hali ya utekaji nyara nchini. Mwandishi wetu Mwige William anatufungulia taarifa za upeo wa TV 47. Watu sita wameaga dunia huku wengine 29 bado hawajulikani walipo. Hii ni kulingana na takwimu zilizotolewa na huduma ya polisi ya kitaifa ambapo watu 22 wamepatikana wakiwa hai. Polisi wakifichua kwamba kumekuwa na jumla ya visa 57 vya utekaji nyara ambavyo vimeripotiwa kote nchini tangu Juni mwaka huu. We should be very candid. Katika majibu kwenye kamati ya idara ya utawala na usalama wa ndani kuhusu utekaji nyara, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amedokeza kuwa tayari baadhi ya hatua zimechukuliwa kushughulikia swala hilo. Miongoni mwake ni kuhamasisha maafisa kuhusu maadili wakati wa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Kanja pia kidokeza kuhusu mswada mpya ambao utatoa mwongozo kuhusu taratibu za uchunguzi, mswada upelelezi wa jinai mwaka 2024 ambao unalenga kuhakikisha taratibu za uchunguzi zimezingatiwa kisheria. As a policing service, as an investigating agency, to be supported such that we can also be able to use technology to enhance our capability in terms of actually investigating and breaking through some of these very, very complicated and complex cases. Ufafanuzi zaidi wa swala la utekaji nyara ni kuwa maafisa wa polisi wanadaiwa kuhusika. Kanja akisema kuwa polisi walitekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria katika baadhi ya matukio. Polisi walikuwa wakitekeleza tu majukumu yao ya kuchunguza uhalifu uliofanywa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. There's nobody who is above the law. Even the person breaking the law will be directly escalated by the law. Na kuhusu maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambayo ilianza tarehe 18 Juni na kufikia kilele chake tarehe 25 Juni, takwimu zilizotolewa na Kanja zinaonyesha kuwa maafisa wengi wa polisi walijeruhiwa wakati wa matukio hayo. Kulingana na polisi, majeruhi 495 wa maafisa wa polisi waliripotiwa, majeruhi 347 wa kiraia na angalau waandamanaji 1552 walikamatwa. Mwige William, Runinga ya TV 47.